Queen, kusema za ukweli mimi nakupenda sana kutoka moyoni. Ishia hapo hapo. Hivyo ni mtu gani unaomba kila kitu usikii? Kila siku nakwambia sikutaki, sikutaki lakini usikii. Mbona unakonielewa kaka? Fanya mambo ya kunu ya hakutaki. Basi sawa, ile akija mwambie bwanako Bisho uyapo alikuja. Bwanake. Na mimi mwanadamu pia na damu tena ndani ya huba. Hicho kifuko cha karatasi humo ndani kuna kijipapa changu nimekinunua. Mimi napenda kijipapa. Poliko kaka usimwache tu afe. Mwenyezi Mungu ana mitihani yake. Nishawahi kukwambia siku zote usimdharau mtu usiyemjua.